con mi combi en tactola, la tactola, con una vela pa de rey. Tulia chia ambapo kulikuwa na serikali ilianza kupitia kafi na lakini hukuwa na ndawa. Lakini tukiendelea hivi kutakuwa na kitumbuli kizuri sana. Tufanya hivi, wewe kama mtazamaji, hii ndio picha ambalo litakuwa limeharibika sana. Tunaona kuwa China imeanza kukua ndio iliachila hii virus, lakini watu hawaiwekelei imara. Lakini kuwa uko Amerikani, serikali ya huko akiongozwa na president wa huko anaitwa Clark, Dr. Clark ambaye ni very notorious man, mwingine anajua kujieka na mafua mafua. Lakini hiyo ni picha ambayo inaonyesha kuwa huku ndiko ambako ni kubaya sana. Sasa tuanze picha letu la coronavirus introduction. Tunakuja kuona hii coronavirus ndio imepanda kupanda, lakini bila tunaendelea kutakuwa na kitu kibaya zaidi. Kila kitu watu wanaanza kukaa nyumbani, hata kuna kazi watu wanaanza kulala kwao, lakini serikali imesikia mitati, wengine wanajificha, hata sijui wakubwa kwenye wako. Lakini hii ugonjwa waua, hauna ndawa, hauna tiba wala nini, lakini ukishikwa na unaenda kwa unafungiwa kwa quarantine. Quarantine at 14 days. After that, mimi kama Ben Mashnyambu nimejifungia kwangu, ambako mistaki kile ya kufungiwa na kupigwa faini jimini hata sina shilingi. Yali tu mimi nakula kenye kinaonekana. Tunaendelea picha letu, lakini coronavirus imeua sasa huko Amerikani, imeua watu 2000, Kenya wamefika 70, yani 70. Lakini vile tunaendelea kutakuwa na vitu mingi ya zaidi ambavyo zitakipenea huku kote nchini, lakini tu ugonjwa unatetemesa ardhi, lakini hatujui tuende wapi wala tubaki wapi. Lakini vile tutasema ni kuwa hivi tu kwa chache tutang'ang'ana na tutapata hii tiba, lakini umesua ulimwengu, lakini tiba haiwezipatikana. Vile tunaenda mashule yamefungwa, wapi nini hii, mabiashara mavitu zote, hakuna kitu tutaongelea kuihusu. Kwa vile sisi tunaiamini ni kuwa hii kazi ya kugonjeka, ukae nyumbani, uoge na sabuni ya sanitizer, ndio itakuwa ni kama tiba ambayo si ya kuponya, ni ya kuzuia. Watu wanaendelea kupata ugonjwa, lakini hawana la kusema. Kushikwa umeshikwa, labda niwe na Mwenyezi Mungu ambaye atakuponya. Na sasa tutajua kuwa tutakuwa kwa sababu hii serikali ndio kusema. Ni mimi wako Ben Mashnyambu ambaye amejificha kwa nyumba ili asionekane na asishikwe na hiyo virusi ya korona. Ndio wadu ukitendea usiku, kazi inaanza, unapigwa zako, kipigwa zako unaekelewa kitu mwingoni mwako. Na hiyo ndio picha la tatu la coronavirus. Ewe ndugu baba mtazamaji, usikosee kujionea picha la nne la coronavirus. Ni mimi wako mwaminifu DJ Ben Mashnyambu aka Gafra. Kumbuka, usisahau kuwa nitakutolea sehemu ya nne ya coronavirus, yaani COVID-19, venyevyo imeendelea humu ardhini. Ni mimi ndio wako Ben Mashnyambu aka
ghafla. Asante sana.